Mimi naitwa Geoffrey Wanyama. Ile achali ambayo imetokea hapa tumesikia tu mwendo wa saa 11 na 40 hapo mlipuko. Baada ya kulipuka kabisa tukatokezea tukakuja hapa tukapata aina ya gari ya saloon ndogo pamoja na trailer ya miwa ambapo imepatikana ajali hapo. Lakini watu hawajakufa, tumesaidia driver wa roli amepelekwa hospitali. Pia wagari pia wameumia watu wawili wamepelekwa hospitali, pato wanaendelea. Kwa hivyo tunajaribu kuongelea mambo ya serikali, tafadhali itusaidie maneno ya barabara, pia madriver kwa waangalifu kwa sababu ya hali ya ajali imeshapatikana hapa mingi sana, si peke yake. Juzi tena tumekuwa nayo pale chini, tena hapa hivi bado tunaendelea. Kwa hivyo tunaomba maneno ya serikali itusaidie hapa ili driver au angalifu. Kwa majina naitwa Ansa Saka. Ajali imefanyika Tete, sio mzuri. Moto ikawaka, hata stima ingeshika tungekufa wote. Imefanyika kitu kama saa 11 unusu ambapo gari la butali nimeungua kiasi cha kutengenezeka. Hakukuwa na karibu na wazima moto wakatokezea haraka haraka, imeungua paka ikaisha, kichwa yote ikaisha. Ningeliomba madereva wakiwa kwa barabara wao waangalifu sana. Hapa Luguli kwetu penye accident imefanyika hapa, hatuna bumps. Bumps natakana serikali ya county tusaidie tuwekee hapa bumps so that magari zikipita hapa siwe sikienda polepole. Hii sio accident ya kwanza kufanyika hapa. Accident zimefanyika hapa, watu wamekufa hapo zaidi ya 10 penye tu imefanyika saa hii hapa.
watu wamekufia hapa zaidi ya 10. So tunaomba serikali ituwekee hapa bumps. Tunaomba tafadhali, tafadhali serikali tuwekee matuta. Wekee pumps. Kama dereva, mimi najaribu kuonya tu madereva wenzangu, tafadhali tukue uangalifu kati kwenye hii barabara. Kwa sasa magari nyingi sana zinatoka Malava, zinapitia hii njia. Hapa kuna shule, kuanzia pale shule, hospitali, soko. So mara nyingi tunakuwa na wasiwasi, hata watoto vile wanaenda shule, unakuta ya kwamba wazazi tunapeleka watoto tukiwa na wasiwasi mingi sana. Haya, jambo lingine, tunaomba serikali kuu ama county wajaribu wawesavyo kila sub county ikue na fire extinguisher, kwa sababu hii ajali imefanyika mwendo wa saa 11. Baada ya lisali moja ndio gari linafika la kusimua moto. So unaona ya kwamba kama kungekuwa na madhara ingekuwa imefanyika mengi zaidi. So tunaomba karibu kila sub county wakiwa na simua moto itakuwa inashughulikia haya mambo kwa haraka. So madereva tupewe uangalifu. Naomba serikali tusaidie kabisa pamoja, na nimeshukuru pia wananchi wamesaidia. Hakuna mtu ameadhirika, lakini gari peke yake imeharibika, but wasimamoto wamejaribu wamekuja.